Na mimi naitwa Charles Mutua kutoka Endoret. Nafanya kazi ya kuuza tires ya magari. Naitwa Martha Wanjera, natoka Kitale. Nimebet na SportPesa tangu last year. Nimekuwa nikicheza multibet, jackpot na mega jackpot. Saa ingine nacheza hii multibet, eh? Lakini sana sana ile naangalia ni hii mega. Sababu naona iko na kitu pale ukipata, at least maisha inakuwa maridadi. Mimi huwa si analyze game zangu, mimi huwa tu naekelea na bahati inanipata. So unafuatilia, unaangalia timu imeenda namna gani ndio ukuje kuwekelea dakika ya mwisho. Nilipata bonus ya 15 out of 17. Nikashinda 935,000. Hii pesa nimeshinda nitalipa school fees na niongeze biashara yangu ya manguo. Lazima nitoe sadaka kidogo kwa Mungu. Halafu nisaidie familia. Na ile ingine nataka kuinua biashara isimame maridadi. Nitaendelea kucheza hiyo mega jackpot ya 299 million. Naanzana naye leo. Niangalie timu number 1. Niko na matumaini kurudi hapa tena kupata kitu.